Mheshimiwa Pio Ndae utaendelea kutoka hapo. Asante sana. Aya wa Nairobi oye! Wa Nairobi oye! Wapi jeshi la baba? Wangapi wamekaribisha baba kapaka mkunji siku ya leo? Ebu inueni mkono Bwana Ruto ajione. Wangapi wamesema serikali ya UDA tawe? Tawe! Tawe! Nataka nijue wale ambao wamekataa hii sheria kuongeza ushuru kwa wananchi. Wangapi wamekataa sheria ya Finance Act 2023? Sisi leo hatuna mengi ya kusema kwa sababu ni siku ya baba kuongea na watu wake. Baba wakati ulikuwa umeenda ngambo, maovu mengi yametendewa wananchi wa Kenya, ikiwemo kuwekwa kwa sheria mbaya, sheria ya kimabavu. Kwa hivyo sisi ya leo, sisi tumesema kama watu wa Nairobi, watu wa Kenya kwa jumla, ya kwamba tumekataa mambo ya Ruto na watu wake. Mimi sitaongea mengi. Jeshi yote ya baba ambao wako katika bunge la kitaifa wako hapa siku ya leo. Hata mheshimiwa timu wa Nyonyi mwenyewe siako hapa. Siako hapa. Haya, asante sana. Wacha mniruhusu. Haya, timu ni watu mkono, timu. Haya. Huyo timu ametosha au hajatosha? Ametosha au hajatosha? Nimetembea hapa na mwanaharakati wa chama cha Azimio, mheshimiwa Kamau Mwea wa Raila kutoka Murang'a. Umemwona? Wacha wasalimie dakika moja tu, alafu nialike mheshimiwa waziri Eugene Wamalwa aendelee na program. Asanteni sana. Kamukunji hoye! Kamukunji hoye! Mzee, mimi nilitumaniwa na watu wa pale wakulima market, watu wa kutoka Mlima Kenya, wakasema watakukaribisha Nairobi. Watu wa wakulima market.